chini ya maikipe Yombi. Chini ya maikipe Yombi, ya chini ya maikipe ya APR. Agojeza chini ya maikipe Yombi, ya chini ya maikipe ya APR FC. Uyumusa. Ujiraneza Jean-Baptiste Bigi. Akawari yowe awasore. Utoza Petro Fiji. Watazamaji popote mlipo ambao mnafuatilia hii match, nani ataibuka mshindi? Ni Rayon ama ni APR? Jana Beveren so akisaidi sana na ndakisema Teogen na line 1 kumwe na none na afande Alexis Kagame bila rokaba utanje nani chira mugenzi wanje atosho Beba nyimana kaleba tazupira atosho kaleba bila kwa Rutanga bila jianze bila jianze Tanga kwa kale Bigirima na Isa Kalebu ya mwishize makano Dari Jijirimu chinu Kiraonzi Jean-Claude Pira kwa mwigiraneza Jean-Baptiste Kosa aria mwigiraneza wa mkure kosa Tera Andrew Tante passe, attention. Iran c'est Jean-Claude. Tango mpira yuko. Kena nabi. Itaoga na kwa Jabel. Okonzi Yannick. Indi Rohande kwa mwajenzwe Rutanga. Très bien contrôlé. Kena na mwajenzwe aria. Yannick mkunzi agati kwa Sip. Yonzima Olivier Sef. Tante kapira ria. Itaoga rura. Sasa ache na mwigiraneza Jean-Baptiste Chaji mpirati wewe warali Jejeri omuchino Wajira chizimana Aiko na wea kabizi Karaka nungato ya na wea kabizi Ndiyo hali ya Ichinu mwichini ya washa kachambiru Kuna hapa Kambia refa na kasi kubwa sana leo isi Zimana Sukuma pasi pembeni kwa Iranzi Kleta kule Pembeni Side net Iranzi anapiga Anapiga vivaya sana Pali ange toa close kwanza Angalia jinsi Alivompa pasi Yeye alitaka kupiga moja kwa moja Lakini mpira ukaisha nje Mkunzi Yanike na Gonga vizuri kwa Rutanga Eric Jabel Manishimwe Manzi Cheri Akame Pega shot Pira mepaa kidogo Achiri ya Kizimana Amekunjua mguu na kuachilia kombora kali Natuwa krosi kwa mwenzake Mangwende Chaza kule Emmanuel Manishimwe Mimi na vile kule Lakini anaandosha Sengimana Foster Anapanda Rugiro Efe Toa pasi ofyo Counter attack anapanda Anatoa pasi Piro Ake mtafuta kule Nani kule Uyulis Ismail Adjara Kini kona Ismail Adjara Mchezaji wa kukabwa Sawa sawa kwa sababu Katika mechi Sita mesha funga Tika APR Goli Tatu Kama vizuri, anaweza kachisa na mpira wapiko kule Bizimana Jihadi Towa pasi, lakini hakuna mtu Hey! Anapangwa goalkeeper Lakini amesukumwa Epa, amesema kwa majama Naishimi Eric Bakame Amesukumwa Goalkeeper huyu nae wiki hii, alikuwa amesimamishwa Madai kwamba ilisaliti timu yake wakati walikuwa wanajienda kucheza mechi dhidi ya Msanzi. Alisikika mitandaoni. Wana wakinyi bagirana ni ha handu mukinyi abashaka ko mugenzi wabo ni karita y'u
bagiye babona mu kibuga ikipe ya APR Football Club cyane cyane yagifashwa n'umusore Iranzi Jean-Claude uburyo bwiza yabonye ekipe ya Rayon Sport basa nabarangaye cyane cyane amaze kwelimina Faustin Yannick Mukunzi akomeza gukora defense asubira inyuma mu gihe Iranzi yahise akora control nziza ajyana agana kwizamu niki ekipe ya Rayon Sport yagombye gukora kugira ngo cyane cyane babuze uyu musore Iranzi Jean-Claude ndetse na Mwajiri Akizimana kubatera ibibazo n'ibyo wateje mu gice cyane ne kuza ari aggressive iranza koresha ubwenge ahita kuraho ballon hanyuma twavuga nanone control ya Mwajiri Akizimana impeccable nibyo koko uko bivuze urabona ko control iranzi yakoze yahawa amahirwe cyane n'umukinyi Sefu utaba utatekereje kuba wenda yamwima inzira ahubwo agatekereza kuba yajya kugongana nawe iranzi asanga yamuhaye umupira kuri control ya Mwajiri byo nanone harimo agakosa ka Sadamu Sadamu waje asa naho amuha umugongo umukinyi Mwajiri aza kubyitwaramo neza akora control neza ari nayo yamuhaye uburyo bwo kuba yatera mwiza ngira ngo tugarutse kuri reaction ya ekipe ya APR Football Club ubona ko nabakame atahisa byumvikana na Saddam bahari ukuntu batabyumvikanyo neza arautanze ombolenga fikira tosho Mwajiri Mwajiri aje katirere Mwajiri Shabarala.
Kovac alikuwa goalkeeper zamani wa timu ya APR. Ni kocha Rayon Wajiri ya Kizimana anapumzishwa baada ya kumcheki shemeji wake goalkeeper. Konga pembeni taratibu kwa Emmanuel Manishimwe, anaondosha haraka kwa safi ya shuti. Mpira umetoka nje. Postin pembeni kwa Rutanga Eric, control vizuri, sakata pembeni kwa mwenzake Jibere, lakini mpira umetoka nje. Tanga atarusha mpira, anapanda Jihadi alikuwa akifikiria kwamba goalkeeper amepanda kule mbele. Anasema mechi inamalizika, mechi inamalizika kwa ushindi wa APR mabao mawili kwa moja. Zikiwa zinasalia mechi nne msimu kumalizika, timu ya Rayon Sport ikabungu virushwa na APR amanota 11.